poleni sana watu wa Msambiazi. Majina yangu ni Dr. Alfred James Kimea, ni mbunge wenu na fahamu wengi tunafahamiana. Aliyefiwa ni ndugu yangu. Hii kuwapa pole sana kumpa kaka na familia. Katibu nadhani na watumishi wengi wamekwisha kuongea, sipasi kuongea maneno mengi. Lakini mimi ninachotaka kusema kama mwakilishi wenu, kama mbunge wenu, yakitupata mambo haya, sisi ambao bado tulingai hai hapa duniani, inabidi tutumie fursa hii kujifunza na kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ukiwa umelala hiyo nafasi hutoipata tena. Kwa hiyo ndugu zangu na wasihi, tuache mambo mabaya, matendo mabaya, na tujiandae kwamba siku moja na sisi tutakuwa tumelala mbele namna hii tukiwa tunaenda kuzikwa. Kwa hiyo tukiwa tumekwisha kujiandaa, basi kule mbinguni tutaenda kuishi maisha mazuri. Na tunafahamu maisha ya duniani ni mafupi sana, tena wanasema ni taabu. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae kwenye maisha mafupi, basi tukaishi maisha marefu huko mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, jifunzeni kwa hilo kutumia msiba wa baba yetu. Mimi nitamuona kaka yangu kwa ajili ya rambirambi za kwangu mwenyewe na pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Mbunge. Mungu ambariki sana.